Sema leo tutatembea tukiwaambia ni nini huwa tunafanya na tukiwatunza na ile kitu tulikuwa tumefanikishwa kupata na wafadhili wetu. Estimation yetu tulikuwa na chakula ya watu 300 na yote ni kusema imeisha ya chakula ya watu 300. Target yetu ni elderly na youth sana sana ni youth na pia wale orphans. Huwa tuna objective mingi kama kuwatafutia kazi, huwa tunawalika kwa products zenye sisi wenyewe ile shirika imezaa. Kama tuko na sako sai na tuko na housing, tuko na social welfare ambayo ni ya matanga na tuko na pia na construction ya supply and construction limited ambayo tunahimiza wale wanafanya kazi ya jua kali na wale wako TVET sai wakuwa wakijiunga na sisi, ndio mahali tunaenda tunapata kibarua wanakuja na tunachora kazi pale. Ni vizuri inclusivity ikue kwa sababu sai kama ni mradi inafanywa na watu wa kutoka nje sana. Watu wa Roi na watu wa wenyewe wa Kasarani wenyewe hawapatikani kwa miradi mingi. Kwa hivyo tunauliza serikali ya county na serikali ya na serikali kuu wakuwe na inclusivity. Pahali watu wanaishi pale, wacha vijana wa kazi watoke mahali pale, wasikue na watu wanatoka nje na ila wale wako pale nyumbani hawapati kazi. Ile mfuko tumefanikisha kuwapatia imebeba unga, kuna unga ya uji na kuna cabbage na kuna carrots na kuna veggies ziko pale pale. Ni kwa neema, nasema ni kwa neema kwa sababu wale tulikuwa tumeuliza hizi vitu hawakusita, nao walikuja kwa moyo wakatupatia nasi tukakuja na pia tukawaletea, na ni kitu ya maana sana kuwa tumeshiriki hilo kidogo tumepata na kila mtu mwenye alikuwa hapa. Tukipata donors hiyo na ile ndio ombi letu. Sisi tunaweza fanya makuu na ni ombi letu. Kama uko pale na unaweza shirikiana na sisi, uko karibu sana, tembea kwa ofisi zetu hapa Roi na tutakukaribisha na tutaenda pamoja. Kuna ja kwa sababu wale watu walikuwa hapa si wachache na pia hatukuwa tumetangaza. Hawa ni wale pastor ameweza kufikia, lakini kama ningekuwa ni kitu imepigiwa msasa saa hii, hatungekuwa na hizo chakula za hawa watu wote. Kwa hivyo inamaanisha ja iko na hawa ni watu wa Kamuru. Bado wa watu wa Roi wanatuuliza zetu ziko wapi. So tulikuwa tumesema hii ni mwaliko ya wana Kamuru. Nimemshukuru Mungu kwa sababu ya shirika hili ambalo siku ya leo limetu support na kupatia watu wetu chakula, kwa sababu tunasemaga ya kwamba Mungu ni upendo, na imedhihirisha ya kwamba mmeoneshana upendo wenu. Nami kama mchungaji wa kanisa hili ninasema ya kwamba programu hii iendelee, nani Mungu azidi kuwainua, azidi kuwapa zaidi na kuwapanua na kupanua mipaka. Kama vile Jabezu aliyoomba ya kwamba nipanuliwe mipaka, naomba Mungu wa mbinguni awapanue zaidi na azidi kuwafanikisha. Na ikiwezekana isiwe ni mwanzo, wacha tuendelee na ushirika huo na tushikamane na umoja huo. Na hata pamoja na hivyo nitazungumza na washirika waweze kuingia kwenye hili shirika, maana nimeona ya kwamba linaweza kuwa msaada mzuri sana. Tumekuwa na muda mrefu hatuna mazao, hatujapata kuvuna, na kama vile kumekuwa na matangazo ya kwamba kuna El Nino, ningeomba ya kwamba kama tungepata washirika kama hili ambalo liko na hizi mbegu za kuotesha, ili washirika na hao wengine ambao wako maeneo haya tuweze kuwapatia hizo mbegu waweze kuotesha
ili kila mmoja aweze kufunda chakula na inaweza kuwa muhimu sana. Ningehimiza mashirika au vijana wa street chokaa ndio ile tunaweza ita ndio ghetto ya Ruai. Ningeomba kutoka serikali ishikilie community based organization tuweze kusaidia kubadilisha security pande ya chokaa. Nashukuru sana bwana chairman aliweza kutuintroducea security agencies ya kebo, na nashukuru sana. Nahimiza vijana wa chokaa, mtu anaweza fanya kazi ya security, akam ajiunge kwanza na kikundi ya kuwe memba wetu, turudi tumrusha kwa department ya security, tushikane na shareholders wa chokaa tuweze kubadilisha ile mtaa. Mimi kitu naweza muambia Mr. Sakaja, governor, umekuwa pamoja na sisi ukituitisha kura. Mulisimama hapo chokaa mkiwa na Ruto, mkaitisha kura na kura ukapatiwa. Unaambia watu tunapanda miti, vijana wanapanda miti. Na hii miti inakuja na Nairobi River, muna fence Nairobi River. Nairobi River imepitia hapo chokaa. Lakini miti si tunaona ikipandwa kwa TV. Sijui kama inapandwa Westland ama inapandwa Lavington. Ningependa sana pia ikam ghetto. Chokaa ndio geti ya Ruai, ukam Ruai. Tuanzisha hii shughuli ipigwe kutoka chokaa tumalizie hadi Kamulu mali Nairobi imeishia. Tunajaribu yani ku create jobs. Hii Kasarani economic iko na vitu mingi imezaa ndani yake. Lakini hizi ni vile tunajaribu ku create majob Juma Youth Ruai Ward hatuna. Na ukitaka kazi kuna wanasiasa wako kwa hizo ofisi za wanasiasa. Lazima umpe pesa ati ndio ikue atakupea kazi. Kunao bado waliokotesha watu pesa wakakuwa hawajaa peo kazi. Tunauliza aje bwana president na Rigiji. Ulituambia hii serikali ni yetu. Sisi nyinyi kazi yenu ni kutuongoza. Na tunaona kweli mnajaribu kutuongoza kwa hekima. Lakini walio chini yenu wanachukua pesa, wanasema wataandika vijana wetu, ingao hakuna kitu kama hiyo. Sisi kunao wamekuja baka kwa ofisi ya community wameraramika ati watoto wao walipeana pesa wachukuliwa kwa kanjo, na ndio hivyo sasa vile imefika. Tunaona watu wa Ruai Ward hakuna mwenye amechukuliwa kwa kanjo. Kusema tu ule ukweli, huku kwa ground mambo ni ngumu. Haina haja tudanganye ati mambo iko sawa. Mambo ni ngumu kabisa. Kazi hakuna, watoto kupata chakula ni shida. Haina haja tudanganye, ground mambo ni gumu, watu wanahitaji msaada kabisa. Tunashukuru sana kwa wale ambao wamejitolea siku ya leo. Kwa kweli kuna watu leo walikuwa walale ja, lakini tunashukuru Mungu wamepata chakula ya siku ya leo. Ambao wamehusika kwa hii kitu ya leo, tunaomba Mungu awabariki. Niko na unga hapa, niko na minji, niko na meshiri, niko na kojet, na tunashukuru. Na wenye wamejitolea Mungu awabariki. Tumepata hapa chakula, unga, cabbage, miji, carrots, na tunashukuru Mungu. Mimi naomba Mungu mrudi tena. Kwanza tunashukuru kwa upande ya usafi. Kamuli yote imejaa uchafu, takataka, pamba kila mahali. Kwanza hiyo nashukuru Mungu. Maana yake naishi hapa na nimeonelea ni jambo ya maana sana. Nimetoka eneo la Kamulu na leo tumepata bati, tumepata unga na cabbage, na nimefurahi tu sana.